Mapinduzi wilaya ya Manyoni, Mheshimiwa Kamisa wetu, mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, wajumbe wa kamati ya siasa tulipo hapa, mwenyekiti wa wazazi na wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa, sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi, wataalamu wote wa serikali tulipo hapa, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi na utu. Tunasonga mbele. Ndugu katibu na viongozi wenzangu ambao tuko hapa, leo ni siku adhimu na muhimu sana. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wote mliojitokeza kuacha shughuli zenu na majukumu yenu kuja kuungana na sisi ngazi ya wilaya kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kufikisha miaka 49. Mmeacha watoto, mmeacha kulima, mmeacha shughuli zote ambazo mlikuwa mnazifanya nyumbani, mmekuja kwenye chama chenu kuhakikisha kwamba mmeungana na wenzenu kuadhimisha miaka 49. Ni jambo ambalo ni kubwa. Wapo ambao hawajaja, nyinyi mmefika. Kwa kweli nawapongeza sana, na nyinyi mjipigie makofi mno. Baada ya hapo, naomba nizungumze mambo machache. Tulikubaliana tutafanya maadhimisho haya zaidi ya yatakuwa yana kata tatu. Sababu ya kuwa na kata tatu ni nini? Nitaisema. Moja katika sababu ya kuwa na kata tatu, kwa sababu mwezi huu tuna ugeni mwingi, na kama mnafahamu mwezi wa 12 juzi tulikuwa na ugeni wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na mwezi huu nafikiri Januari hii, na leo Januari imeisha, na leo tarehe 3 tukasema kuadhimisha kila wilaya lazima tufanye. Lakini pia tuna ugeni kesho wa spika wa bunge la Zanzibar, atakuwepo Manyoni. Lakini kama sikosei, tarehe 7 mpaka 10 tutakuwa na ugeni wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mtendaji wetu mkuu wa CCM. Kwa hivyo kuna matukio mengi. Kwa kuona kwamba pana matukio kama hayo, basi tukajadiliana na viongozi wenzangu, sherehe hizi za kiwilaya zitaadhimishwa hapa wilayani siku hii ya leo, lakini watakayeshiriki zaidi ni kata tatu, ambayo ni kata ya Manyoni yenyewe, Mhalala na Mkwese. Ninafikiri ndivyo tulivyo hapa. Lakini kesho tutakwenda Itigi, na hiyo itakuwa ni wilaya nzima, kuanzia Rungwe, Magembe, Karangali, Migano, Mitundu mpaka Kitaraka, Sanjaranda, Ipande, Idoliandole mpaka Sanza, Iseke, Sasi na Chikola, wote tunapaswa kuenda Itigi. Sasa sisi ambao tumekuja hapa hatusemi kwamba tusiende Itigi. Tutakwenda Itigi kwa ajili ya ugeni ule wa kitaifa, ule ni mjumbe wa kamati kuu na ni mlezi wetu wa mkoa, lazima tuone namna gani ya kwenda. Tutazungumza na viongozi wenzangu hapa, tuone namna gani tunaweza kupata wakilishi, hata kama leo tunafanya haya. CCM oyee! CCM oyee! Tunaanza pale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, wako 10 au na zaidi hapo. Hili niliona Mheshimiwa DC jana alilizungumza mahali, tuna uzembe wa kutokuhudhuria. Kwa wangapi na huku ni wa Manyoni 14 kati ya wangapi tukae na balozi wao. Yaani hawa ndio tuzungumze kwamba ndio wenye uzalendo wa dhati, au hawajaalikwa wengine ambao hawajaja. Kuna mambo mawili, wamepewa taarifa, wamekaidi, au hawa ni wenye CCM zaidi na hawa ni wenye uzalendo. Wapigeni makofi. CCM oyee! Kwa hiyo tukasema 120 tukifanya mara 5, maana yake tulikuwa na watu 100 ngapi? Tukasema hata 300. CCM oyee! Chama cha Mapinduzi tunahitaji kujitoa, kujitolea nafsi yako, fedha yako, muda wako, akili yako. Tukisipofanya hivi wenzangu, tukitegemea tualikwe na tuitwe pakiwa na posho au fedha, chama hichi tutakiumiza. Tunapaswa tujitolee. Tumekiachiwa chama hichi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikiwa salama na ni muasisi wetu. Chama hichi ni cha wanachama na sio cha wanachama, ni chama cha wanachama wote. Tunapaswa jambo la chama likijitokeza, tukiambiwa tujitoe, kubaki nyuma, tunakikosea chama hichi. CCM oyee! Kwa hivyo changamoto ipo, sijajua ni kwa nini hatujafika kwa kiwango ambacho, lakini
tuwapongeze wote. Wale ambao hawajafika basi tukawaambie tuendelee kujitokeza. Matukio ya leo ilikuwa ni kutoka hapa kwenda hospitalini, tumefanya usafi kabisa, tumefanya usafi katika eneo lako la hospitali kwako pale, lakini pia tumerudi hapa na mazoezi ambayo yalikuwepo ni kadhaa katika kuadhimisha siku ya leo. Moja, uchangiaji wa utoaji wa damu. Tuokoe maisha ya wenzetu, kama sio ya kwako au ya ndugu yako, basi ya mtu ambaye naamini yoyote katika huyo atakayewekewa damu hiyo maisha yake yakapona, kama alikuwa amepata majeraha yanahitaji damu, akarudisha uhai wake, wewe utapata thawabu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kulingana na matangazo yaliyotolewa, ni vyema wale ambao kulingana na sifa zilizozungumzwa na afisa wetu wa afya, tutoe damu na sisi tuwe sehemu ya kumbukizi ya kwamba tarehe hii ya 3 ya mwezi wa 2 Manyoni tulichangia damu ambayo imepatikana kiwango fulani, na yenyewe imeenda kuokoa maisha ya watu mbalimbali, ambao naamini kabisa sisi sote tunategemeana na kumsaidia mwenzako ili aendelee kupumua kama wewe. Thawabu zake hazipimiki, ni nyingi sana. Lakini pale utapata hiyo huduma ambayo alizungumzia hapa, kama kupima malaria, kupima uzito, kupima pia kama una viashiria shinikizo la damu, maana pressure, lakini pia kama una viashiria vya sukari, utapata ushauri namna gani uweze kufanikiwa katika hali ya kupata tiba. Kwa hiyo tuwapigie makofi sana watu wa idara ya afya na wenyewe kuungana na sisi. Lakini leo asubuhi tuliwaona watu ambao nafikiri hapa tumetokea kusikia salamu mbalimbali. Tunaye watu wa TAKUKURU ambao wametupa elimu. Swala la rushwa ni swala baya mno, linaturudisha nyuma katika nchi yetu na katika kaya na jamii. Lakini kila mahali pakitokea jambo mahali kuna rushwa, haki inakwenda kupotea. Haki ikipotea mahali hapo, basi na amani inapotea. Kuna mambo mengi ambayo anastahili kupata haki hataipata kwa sababu hana fedha, na yule mwenye fedha ataendelea kupata hiyo ambayo alikuwa anakusudia kukipata sababu anatoka. Kwa hiyo tumepewa elimu ya namna ya kuikataa, na sisi wote tuikatae rushwa. Mwenye taarifa, mwenye elimu na mwenye kufahamu, fikiri banda lao liko pale. Wapo watu wapi ambao mmewaona hapa, tumewalika, lakini pia tulimwambia Mheshimiwa DC kama kabisa wetu, tunahitaji baadhi ya watumishi kuwepo hapa. Nini waje wafanye nini? Sio kuja tu tuangaliane hivi na kusalimia na kuondoka. Huenda wana CCM ambayo tunaazimisha maadhimisho ya siku hii tarehe 3, tunaelekea kwenye kilele cha tarehe 5, maadhimisho kufikisha miaka 49 ya chama chetu. Inawezekana baada ya kutoka kwenye uchaguzi tumeshamaliza. Sasa ni wakati wa kufanya kazi, ni wakati wa kushughulika na matatizo ya watu. Wana CCM ndio mnayejua wananchi wana shida gani, wana matatizo gani. Sasa ni vizuri nyinyi mkasema hapa, na mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa halmashauri na wataalamu walioambatana nao, majibu watupatie ili tukawapatie wananchi mnaowaongoza. Hapo si sawa? Sio sawa? Hapo ni sawa? Sio sawa? Au hakuna changamoto huko? Kwa hiyo utazungumza kile ambacho unaona serikali inapaswa kujirekebisha, ili watu waendelee kunufaika na serikali yao, lakini waendelee kuiunga serikali mkono, lakini pia kuendelea kumuunga sana mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameajiri, ameteua wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na idara mbalimbali ambazo zimeajiriwa, zipo kwa ajili ya kuhudumia wananchi wote, na sisi ambayo tumepewa dhamana ya kuiongoza serikali, Chama cha Mapinduzi, ndio watu ambayo tunapaswa kuambia serikali fanyeni hivi, fanyeni hivi, ili watu waendelee kuipenda chama chao na serikali yao. Kwa hiyo kama kuna mtu au watu wanaona kuna mambo yanaendelea katika mitaa yetu ambayo sio sawa sawa, sehemu yake maalum kabisa kuulizia hapa, na majibu tutayapata kwa sababu mkuu wetu wa wilaya yuko hapa na watu wake. Tutapata majibu sahihi ili tukawajibu wananchi, kwa sababu sio kila kitu mwananchi anajua. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hivyo kwa kifupi au kwa kirefu nimeamua kuzungumza hayo, na mengine tutazungumza ikiwa nimekaa, na tutakachoendelea nacho baada ya hapa katika
katibu watatuongoza, lakini wale wadamu wataendelea kuwa na wataenda mmoja mmoja, na moja ya watu ni pamoja na mimi, na kwa sababu maafisa wetu wako pale, lazima wajue wingi wa damu. Kama itaruhusiwa, MC utawauliza waje wachukue hapa, alafu wakapime. Wakati tunaendelea na mambo mengine, wakisema inafaa, nikaendelee kutoa wakati watu wanauliza maswali mengine. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Makofi kwake mwenyekiti.